ni binti aliyezungukwa na lindi la umaskini. Baba! Baba! Mama, sunisaidie! Wewe unang'ang'ana na masufuria mwanamke ambaye hata hajui unaishi vipi na familia yako. Wewe mtoto mbona ni zuzu namna hii? Sasa mama, kati ya mimi na wewe nani hapa zuzu? Lakini ana thamani isiyojulikana. Yaani mimi nikisema kwa Aziza, yuaja mzima mzima. Eti kipaji, ungekuwa na heshima wewe ungeimba kasida watu wakakuelewa. Je, nani atamteka? Aziza, mtoto halwa, mtoto hiha, mtoto embe la dodo. Penzi linavunja ngome ya umaskini na utajiri. Kuna nini? I think you're right. Aziza, hivi karibuni katika Citizen TV.